Taarifa zetu ambapo ghadhabu imeendelea kuwagubika wakazi wa eneo la Mugirango kusini kaunti ya Kisii kufuatia kile wanachosema ni kukosa kufaidika na mawe yaliyoko eneo hilo. Hii inafuatia ripoti kuwa baadhi ya wafanyabiashara wa kigeni hufika eneo hilo kuchukua mawe hayo na kuyasafirisha nje ya nchi bila kufaidika kwao. Crispin Otieno na taarifa zaidi. Eneo hili ni mojawapo ya maeneo maarufu duniani kutokana na uwepo wa mawe aina ya soapstone maarufu kama mawe ya Kisii. Licha ya umaarufu huo, hali ya umaskini ungali umekita mizizi hapa. Matumaini hapa ni uwepo wa viwanda vya kutengeneza bidhaa kutokana na mawe haya. Lakini licha ya uwepo wa mawe hayo ya soapstone, wenyeji hapa wameingiwa na wasiwasi usio na kifani. Miongoni mwa waliogubikwa na hofu huo ni Peter Kelewa ambaye amekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 24. Wasiwasi wake ukiwa kuna watu wameanza kuingilia kubeba kama injachongwa kupeleka sehemu hata tujui, na wanakuja na matingatinga wanabomoa. Ah, wetu tunawaona gawa kuna siku walifika hapa tukawapigia manduru wakatoroka. Lakini tena hivi karibuni wanaanza kukuja usiku kuchukua hiyo mawe na hiyo miti. Na sasa uwepo wa wafanyabiashara gushi ambao wanafika hapa na kubeba mawe haya na kuyapeleka katika mataifa ya ugaibuni, sasa imefanya wenyeji hapa kuingiwa na wasiwasi. Wamiliki wa matimbo haya vile vile wakiwa na vilio sawia. Watu wamekucha hapa wengi, wanachukua mambo, wanachukua mawe. Wamejikula kila mahali, lakini sisi hatufaidika. Ni jambo linalowakera hata viongozi wa eneo hili. Watu wanasema hakuna sheria, nataka waambie kwamba sheria ipo. Finance bill ambao mimi nimeasenti kuwa sheria, mtu yote ambaye atakamatwa atashtakiwa na lazima atalipa kwa sababu sheria ipo. Every person involved in this very serious mega scandal must be brought to book. Eneo ambalo watalii kutoka maeneo mengine wanasifia wanachokiona tabaka. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.